Na mtazamaji, habari ya weekend, habari ya Jumamosi ya leo. Karibu sana katika TV One Habari inayokuja moja kwa moja kutoka studio zetu Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tuna orodha nzuri sana ya taarifa ya habari kwa ajili yako. Jina langu ni Godwin Mawanja. Kabla ya kuletea yote haya, hebu kwanza tupate baadhi ya vichwa vya habari zetu kwa siku ya leo. Rais Dr. John Pombe Magufuli akabidhiwa rasmi kiti cha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa. Kwa maana ya ile sehemu ya pili inayohusu ujenzi wa Chama cha Mapinduzi. Maabara iliyokuwa ikichunguza sampuli zinazodaiwa kuwa mabaki ya rais wa zamani wa Burkina Faso Thomas Sankara yashindwa kupata ushahidi wa kifo chake. Na mafuriko yasababisha watu 72 kupoteza maisha na wengine 78 kukosa makazi katika jimbo la Hebei nchini China. Na mkaribu mtazamaji, na sasa ni habari za kitaifa. Hatimaye joto la kumpata mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi CCM limepoa mjini Dodoma kupitia wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa taifa wa chama hicho kupitisha kwa kura zote za ndio jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwa mwenyekiti wa chama hicho taifa, huku Dr. Magufuli kuendelea na mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi. Hatimaye joto la kumpata mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi CCM limekamilika mjini Dodoma kufuatia wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa taifa wa chama hicho kupitisha kura zote za ndio jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwa mwenyekiti wa chama hicho taifa, huku Dr. Magufuli kuendelea na mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi. Akizungumza mara baada ya kuteuliwa kuwa mwenyekiti mpya wa taifa wa chama hicho, Rais Dr. Magufuli amesema nia ya serikali ya awamu ya tano ipo thabiti katika kupambana na vitendo dhidi ya rushwa na ufisadi ndani na nje ya chama. Hatuwezi kuondoa tatizo la rushwa nchini kama sisi wenyewe wana CCM tutakuwa tukikumbatia rushwa. Hivyo basi, katika kipindi cha uongozi wangu wa chama, nimedhamiria kushirikiana na ninyi katika kuhakikisha tunalikomesha tatizo hilo. Mtu yoyote atakayetumia rushwa ajue hatachaguliwa na wala hatapitishwa. Aidha, katika hatua nyingine, Rais Dr. John Pombe Magufuli amewahakikishia wajumbe wa mkutano huo kuwa ataendelea kutekeleza ilani ya chama hicho, ikiwa ni pamoja na kutatua tatizo la umasikini nchini. Nitahakikisha tunasimamia katiba, kanuni, maadili ya chama chetu ukurasa kwa ukurasa, kifungu kwa kifungu, kipengele kwa kipengele. Lengo likuwa ni kuhakikisha tunaendelea kuaminiwa na Watanzania wote. Je, ipi ni kauli ya mwenyekiti aliyemaliza muda wake juu ya utendaji wa Magufuli kama rais? Amefanya uamuzi sahihi kabisa kwa kutoa msukumo maalum kwa upande wa kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya serikali. Kwani bila ya kufanya hivyo, ndugu zangu, utekelezaji wa ilani tuliyomkabidhi utakuwa mashakani. Dr. Kikwete amesema kuwa bado chama hicho kinakabiliwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa mapato na kumuomba mwenyekiti mpya kubuni vyanzo vipya vya mapato. Baadhi ya wajumbe walioshiriki mkutano huo pamoja na waalikwa wametumia fursa hiyo kumpongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli, huku wakimtaka kuendeleza mapambano yake katika serikali ya awamu ya tano. Hii spidi ya kupeleka magerezani kufungwa, na mimi kwa kushikana na bodi yangu kuhakikisha watu wanatoka wasikiliza na mkakubaliane nao, bali sisi tunatoka tunasusia mtindo huo hawezi ukaimoa sisi. Rais Dr. John Pombe Magufuli ameirudisha sekretariat ya chama hicho akiwemo katibu mkuu Abdulrahman Kinana kuendelea na nafasi zao, ambapo Dr. Magufuli amepigiwa kura za ndio na wajumbe, hivyo kupata kura 2398 na hakuna kura iliyoharibika wala kura ya hapana. Ripoti ya Michael Msilo, TV1 Habari, Dodoma.
Wakazi wa Madale jijini Dar es Salaam wameomba serikali kuwatatulia changamoto ya upatikanaji wa huduma za afya wanazokumbana nazo, kwani zahanati iliyopo ni moja kwa kata nzima, hali inayochangia wagonjwa wengi kupoteza maisha wakitembea umbali mrefu kuitafuta huduma hiyo. Waswahili husema afya ni bora kuliko mali, wakimaanisha suala la afya linapaswa kupewa kipaumbele kwani linagusa maisha ya mtu. Kata ya Madale yenye wakazi zaidi ya 6,000 iliyopo katika manispaa ya Kinondoni ina zahanati moja tu na ina changamoto ya ukosefu wa wauguzi pamoja na vifaa tiba. Nje ya zahanati ya Madale utakutana na bango kubwa linalojinadi kutoa huduma kwa saa 24, lakini cha ajabu hufungwa saa 8 tu za mchana. Kwa kweli tunapata shida kwa sababu hapa hospitali tuliyokuwa nayo ni mwisho saa 8. Jumamosi na Jumapili hawafungui kabisa, watu wanazalia njiani kwa shule ya Manyamala ni mbali. Kituo chetu ni mwisho saa 8. Kwa hiyo ikishavuka saa 8 hakuna huduma yote ambayo inapatikana pale. Kwa hiyo mtu ukishakuwa na mgonjwa zaidi ya saa 8 hakuna huduma yote zaidi ya kwenda Mwananyamala na hospitali zingine za juu. Saa nyingine ile ukimfuata muuguzi pale wanakuambia vifaa hamna. Je, uongozi wa mtaa katika kata ya Madale ina taarifa juu ya changamoto hii? Hali ya barabara, miundombinu foleni. Kina mama anajifungulia kwenye mabajaji, wengine wanafia njiani. Kilio cha huduma za afya kwa wakazi hawa ni cha muda mrefu, kwani huwalazimu kutembea zaidi ya kilomita 5 kuifikia zahanati hiyo. Je, ni hatua gani zimechukuliwa ili kukabiliana na hali hii? Sisi eneo tunalo, tunachoomba serikali shirikiane na sisi serikali ya mtaa eneo hilo kuweza kulitambua na kutenga fedha kuja kushirikiana na wananchi. Azizi Msoya ni mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni. Ni ipi kauli yake? Wangetakiwa wakae na diwani wao, wakae kwenye wodi C yao ambao diwani ni mwenyekiti, waeleze kwamba kipaumbele chetu hapa ni zahanati. Kiwekwe kwenye mpango wao wa mwaka, watuletee sisi na sisi tuweke. Kutokana na uhaba wa huduma za afya katika kata hii, wananchi wanalazimika kwenda hospitali ya Mwananyamala au Muhimbili kwa matibabu, jambo ambalo wanadai huwachukua muda mrefu kupatiwa matibabu. Ni zahanati inayotegemewa na wananchi wa Madale kwa wingi. Lakini kwa siku hizi za juma, Jumamosi na Jumapili, zahanati imefungwa kama hivi, hali inayohatarisha usalama na afya ya wakazi hawa. Saumu Juma, TVN Habari, Dar es Salaam. Na mtazamaji, mbali na ripoti ya Saumu Juma, jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani limesema litafuta leseni za usafirishaji hata kwa waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda watakaobainika kusababisha ajali kwa uzembe. Kauli hiyo inakuja baada ya baadhi madereva bodaboda pamoja na wadau wa usalama barabarani kutembelea taasisi ya mifupa MOI na kujionea namna vyombo hivyo vinavyogharimu maisha ya watu pamoja na kusababisha ulemavu wa kudumu. Ni faraja kwa wagonjwa walioko mahali hapa kutembelewa na ndugu, jamaa na marafiki, lakini pia ni funzo na mwanzo mpya wa watumiaji wa vyombo hivyo kuwa makini pindi wawapo barabarani. Majeruhi wengi walioko katika wodi ni wahanga wa ajali zinazotokana na bodaboda. Dereva alikuwa anaendesha, ameumia mkono, yule aliyetugonga. Ndio. Aliyetugonga ndo nasikia sifi na yuko hapo Muhimbili. Nilikuwa abiria tu kwenye pikipiki. Nipata ajali Sinza kwenye saa 7 usiku. Festo Yona ni mwalimu wa sekondari na mtumiaji wa bodaboda. Anasema alijikuta kando ya barabara baada ya kugongwa na pikipiki. Aligonga tairi yangu ya mbele, akanisukumizia kwenye mtaro. Kwa hiyo akanidondosha kwenye mtaro. Anabainisha kuwa ni muhimu sasa madereva hao wakapatiwa mafunzo kwa lengo la kuendesha kwa usalama. Sababu ajali inamkumba yote, hata kama sio dereva yuko barabarani, bahati mbaya anaweza kagongwa. Kwa hiyo tuko hapa pamoja, yani wote tunaotumia barabara tuwe makini. Je, wadau wa utoaji elimu ya usalama barabarani wanaona kasoro gani kwa watumiaji wa vyombo hivyo? Na binadamu hao wanasababisha ajali kwa sababu gani? Kwa sababu moja, ujinga, maana yake kutojua sheria. Pili, uzembe na upuuzaji. Na tiba yake nini? Tiba ya sababu ya kwanza ya ujinga, hakuna tiba zaidi ya shule. Tutakuwa wakali sana kuhakikisha kwamba mtu yeyote anayekiuka sheria basi tunachukua hatua. Hatuwezi kukubali kuendelea kuona watu wanakufa, watu wanapoteza maisha, mali zinaharibika wakati
sisi ndio tukiwa wasimamiaji wa hizo sheria. Kwa hiyo tumeanza kuchukua hatua. Madereva hawa wanajifunza nini baada ya kuona wenzao? Utii sheria bila shuti ni vizuri, kwa sababu mwenzetu alivyoteki kushoto au kulia akamkuta elomkuta. Kwa hiyo ni mafunzo tosha tunayopata kabla ya kufanya nini, kabla haja kutokea. Kuna muhimu tena kuja tena huku kwa juani ni hali huku, afu kuja kuangalia matukio ambayo yametokea huku, umeona, ili mtu aingie na hofu au makini babalani na yeye. Kwa mujibu wa taasisi ya mifupa MOI, kati ya majeruhi wengi wanaopelekwa hospitalini hapo, wengi wanatokana na ajali za bodaboda. Deogratias Maro, TV1 Habari, Dar es Salaam. Katika habari za Afrika, maabara inaratibiwa na jeshi la polisi nchini Ufaransa ambayo ilikuwa ikichunguza sampuli zinazodaiwa kuwa mabaki ya rais wa zamani wa nchi hiyo Burkina Faso aliyeuawa Thomas Sankara, imeshindwa kupata ushahidi wa vinasaba vinavyothibitisha chanzo cha mauaji wa kiongozi huyo. Ikiwa imepita miongo mitatu tangu kiongozi huyo kuuawa, mabaki yanayodaiwa kuwa ni ya Sankara pamoja na ya wasaidizi wake yalifukuliwa mnamo mwezi Mei mwaka huu ili yafanyiwe uchunguzi mjini Wagadugu. Mwanasheria anayewakilisha familia ya Sankara kufuatia uchunguzi huo, Benewende Stanislaus Sankara, amevithibitishia vyombo vya habari kwamba hakuna ushahidi wowote unaothibitisha kuwa mabaki hayo ni ya ndugu yao. Maabara hiyo iliyo chini ya polisi nchini Ufaransa katika mji wa Marseilles haikufanikiwa kupata ukweli ikiwa masalia yaliyowasilishwa yalikuwa ni ya Thomas Sankara. Kifo cha Thomas Sankara, aliyetajwa kuwa Che Guevara wa Afrika, kimekuwa na utata juu ya ukweli halisi wa nini kilichosababisha kifo chake, ambapo serikali ya wakati huo iliwasilisha cheti cha kifo kinachosema alifariki kwa sababu za ugonjwa, ilhali kukiwa na madai mengine kwamba aliuawa baada ya mapinduzi. Mtazamaji, karibu katika habari za kimataifa. Watu 72 wameuawa na wengine 78 kukosa makazi katika jimbo la kaskazini la Hebei nchini China baada ya mvua kunyesha na kusababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi. Duru za habari nchini humo zimearifu kuwa karibu nyumba 50,000 zimebomoka na watu wapatao milioni 8.6 wameathiriwa na mafuriko hayo. Katika jimbo la kati la Henan, watu 15 wamepoteza maisha na wengine 8 hawajulikani walipo baada ya ngurumo na tufani kali kuvuma kisha kusababisha watu milioni 7.2 kuyahama makazi yao, huku nyumba 18,000 zikiharibiwa vibaya. Sehemu kubwa ya China imeathiriwa na mvua zinazoendelea kunyesha, huku watu zaidi ya 200 wakiwa tayari wamepoteza maisha. Aidha, zaidi ya hekta milioni 1.5 za mazao zimeharibiwa, hasara iliyorekodiwa kufikia kiasi cha yuan bilioni 20 sawa na dola za Marekani bilioni 3. Naam, unaendelea kutazama TV ni habari, tupate mapumziko mafupi kisha tarejea hapa na habari zaidi. Na mtazamaji, karibu katika habari za michezo. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limezitaka klabu na wachezaji kuheshimu sheria na kanuni za usajili ili kuepusha migogoro ambayo inaweza kujitokeza katika mchezo wa soka. Usajili wa wachezaji wa ligi kuu unaendelea kwa klabu mbalimbali kusaka wachezaji watakaoimarisha vikosi vyao kwa ajili ya msimu mpya wa mwaka 2016-2017 unaotaraji kuanza mwishoni mwa mwezi ujao. TFF imebainisha hayo wakati usajili ukiendelea, huku sakata la mchezaji Hassan Kesi wa Yanga akishindwa kuitumikia klabu hiyo baada ya kutofuata sheria na kanuni akitokea klabu yake ya zamani ya Simba. Mtakumbuka uchaguzi wa Yanga ulikuwa tarehe 11. Hassan Kesi alikuwa kambini na tarehe 12 ile tarehe 12 timu ikasafiri kwenda Uturuki. Bado tarehe 15 haijafika, Simba tunaposema kwamba amevunja mkataba ni katika maeneo ambayo Hassan Kesi alianza kuitumikia Yanga kabla ilibidi anze kuyafanya haya baada ya tarehe 15. Kuhusu kanuni za ligi kuu Tanzania bara, afisa habari wa TFF anasema kuwa hakuna klabu itakayokuwa na haki ya kulalamika kutokana na ukweli kwamba viongozi wote walishiriki katika kutoa mapendekezo na kuzipitisha kanuni hizo. Kwa hiyo kanuni zile ukizipata ukizisoma, wamezitunga wao na wametunga hata kama mchezaji anamaliza mkataba apete barua ya kumthibitisha mmalize mkataba, release letter. Ni yapi maoni ya baadhi ya wadau na mashabiki wa soka kuhusu swala zima la usajili?
Kwa naomba wao wanafuatilia kwa makini kama mimi mkataba wangu unaisha lini, na atakapochukua hapa mkataba umeshaisha ndo aruhusu kwenda na kuchukua mkataba sehemu nyingine. Kocha huwapeki kipaumbele katika swala la usajili. Asilimia kubwa ni uongozi ndio wanasajili wachezaji, si kocha. Na maana kocha anaingilia maamuzi yake. Naona hata timu zifanye vizuri hata katika mashindano ya kimataifa. Timu 16 zitashiriki katika ligi kuu Tanzania bara ambapo zimejikita katika kusaka wachezaji watakaozipatia ufanisi timu hizo katika msimu huu mpya wa ligi hiyo. Gevas Charles Mwatebela, TV na Habari, Dar es Salaam. Na mkaribu mtazamaji katika habari za burudani. Katika kile kinachodhaniwa ni kurejea rasmi katika mitandao ya kijamii kwa star wa miondoko ya pop Taylor Swift, mwanadada huyo ametuma ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram akimpongeza rafiki yake kipenzi Selena Gomez kwa kutimiza miaka 24. Mashabiki wa Taylor Swift mwenye umri wa miaka 26 wamemweleza katika comments zao kwamba walikuwa na wasiwasi ikiwa amejitoa mitandaoni ama la. Taylor amemweleza Selena Gomez kuwa ni rafiki yake kipenzi, huku akimtakia kila laheri wakati akiadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Nawaza maisha bila wewe Selena yangekuwaje. Heri katika siku yako ya kuzaliwa. Katika picha ya pamoja, wawili hao walionekana wenye furaha, ambapo inaaminika kuwa Taylor alitoweka ghafla kwenye mitandao ya kijamii baada ya Kim Kardashian kuweka hadharani mawasiliano ya Taylor na Kanye West, ambapo baadhi ya mashabiki wa Taylor wanadhani kuwa alikimbia aibu mtandaoni kutokana na kuanikwa. Na mtazamaji, na huo ndio mwisho taarifa yetu ya habari, lakini kabla kukuacha, hebu tena tuangalie tulikuwa nayo japo kwa muktasari. Rais Dr. John Pombe Magufuli akabidhiwa rasmi kiti cha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Maabara iliyokuwa ikichunguza sampuli zinazodaiwa kuwa mabaki ya rais wa zamani wa Burkina Faso Thomas Sankara yashindwa kupata ushahidi wa kifo chake. Na mafuriko yalisababisha watu 72 kupoteza maisha na wengine 78 kukosa makazi katika jimbo la Hebei nchini China. Na mtazamaji, tutakuletea tena zile fetu habari hapo kesho kuanzia saa 1:30 jioni hadi wakati huo Friday vipindi vyetu vinavyoendelea. Shukran kwa kutazama TV One Habari. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha taarifa hii ya habari, jina langu ni Godwin Mawanja na alamsiki.